Kwingineko, maelfu ya wakulima wadogo nchini wamekaribisha uamuzi wa hivi majuzi wa Mahakama Kuu uliotupilia mbali baadhi ya vifungu vya kudhibiti uhifadhi na matumizi ya mbegu za kiasili kuwa kinyume na katiba. Wakizungumza katika tamasha ya maonyesho ya vyakula asili iliyoandaliwa na jamii ya Wasengwer wanaoishi kando ya msitu wa Kapolet katika eneo la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, wakulima hao wamesema sheria hiyo ilikuwa ya kibaguzi, ila sasa itasaidia katika kuboresha sekta ya uzalishaji wa chakula nchini. Mwandishi wetu Gabriel Kudaka ana taarifa zaidi. Tamasha hiyo ya siku mbili ya maonyesho ya mbegu na vyakula asili iliyofanyika katika kituo cha utamaduni cha Wasengwer iliandamana na uamuzi wa Mahakama Kuu uliobatilisha baadhi ya vipengele vya sheria tata iliyowazuia wakulima kuhifadhi na kugawa mbegu ambazo hazijasajiliwa na kuidhinishwa na serikali. Kwa sababu kesi hiyo imeweza kuondolewa, nafasi nzuri sasa sisi tukiwa jamii asilia tunataka kuuliza serikali ya kwamba hizo mbegu siwe na license ambazo inapewa jamii asilia waweze kukuza mbegu zao. Ile village ya hapa Sengwer kutoka Kapkongoro mpaka Segerger, mwende mjifundishe mambo ya kuhifadhi hiyo mbegu jinsi imesemwa, na tuweze kuchunga fiti zetu za kitamaduni ili iweze kutustamili, yani kutuweka. Uamuzi huo uliotolewa na Jaji Rhoda Ruto ulisema serikali ilikuwa imeweka faini kubwa iliyoweka kifungo cha hadi miaka 2 gerezani kwa kutumia mbegu ambazo hazijaidhinishwa, jambo ambalo lingehujumu uhifadhi na matumizi ya mbegu asili ambazo zimepitishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Hii event imefanyika wakati ambapo ni very paramount. Ni wakati ambapo serikali ilikuwa imefanya kwamba mbegu za kiasili ni ndio watupee nini alternative? Watupee nini? Yenye hata ukipanda ukirudisha kwa shamba next year haifanyi nini? Inakufanya unakuwa mtumwa. Alikuwa anapandanga mahindi hii inaitwa Chebolos. Serikali ilikuwa imeweka ada ya usajili ya shilingi 75,000 pamoja na ada ya kila mwaka ya shilingi 10,000 ambazo mahakama ilisema ziliwaingua kwa njia isiyo ya haki wakulima wadogo. Gabriel Kudaka, NTV. Naam, asante sana Kudaka. Kwingine